We're just about to start. 400 meters. Akwapo lane 3. Sibiri, Ude Mozambia na kachali maziana kana za chomoka. Fiziki yake tu yani yuko tu hivi. Hata vile alikuwa na warm up, hata jana vile alikuwa na hipa ile nini, we are off. Vile alikuwa na hipa ile semi-final mazali alikuwa tu level lingine. Cheki, simekusho, cheki. Cheki vile amechomoka. Cheki. Eh, hey, Ude ni mzi. Uo 642, I think ni wa Zambia. Eh bana, Esther Joseph ameishia. Woi, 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 Nigeria, Nigeria, Nigeria. Apo lane 3. Morako lane 4. Ude mo Nigeria ko lane 3. Eh, amechomoka. Nikwamba Ude, huu namba, huu wa black, 640, whatever. Anakachali mazana chomoka. Anakona teki. Lakini amepitwa. Amepitwa. Morako ko nyuma. Eh, mazo Ude mo Nigeria ko karibu fika. Last. Oh, oh. Oh, last 100 meters. Let's go, Moraa. Let's go. Let's go. Let's go. Colt. We got Colt. Colt. 50.57. Colt. Colt. Too much up a Colt. We. Moraa umetoke api. Jeez. Mary Moraa, 400 meter world champion. My goodness. My goodness. My goodness. That was insane. Mazali kwa nakanika meachuko nyuma. Nikama ana hope. Cheki. Cheki. As in, ametoka tu kutoka nowhere. From the canyon. Wow, wow, wow. Esther Joseph had this in the bag. Ude mamempitaji. Ah, yeah, likuwa misha tungu. Juhi likuwa misha. Colt! We got Colt! Colt! Ay. This is our first gold of the tournament. Hey, cheki mazi, amekazana. Amekazana. Bronze medal for Sita Sibiri as well. Oh, my goodness. Mary Moraa, wonderful race. I'm so proud of you. Mary Moraa, that's the way. I'm even lost for words. Nito kukimbia leo nilikuwa na channel yo spirit ya Moraa. Hey. Yo.